Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Green of the clan. Long live the clan. Pusi seme na mimi. Long live the clan. Long live the clan. I wish. Long see no time. Umefanya kama fan wake. Mini fan wake. Eh. Eh, kuna msefana nitumagia gamate man juu ya kala. Eh. Alafu ite meto na hiyo. Clan of the green. Ye ni fan wangu sana. Ye ni fan wangu. Toka hapa. Umelewa. Amete majaba. Panguza huku kote bana. Ita yote atikalala ndo fan wake. Lakini mumtafuta kwa wapi? Karara. Si elevi lona feeling tunafaa kwa tunatembea wanne pamoja. You know, nambienga se, we don't, atushi kwa nyumba same. Sawa sawa, kila msia kuna their personal jamani. Line. Manze. Ati wapi Dante ndo huyu hapa kwa mgongo, hebu kidogo tunatumia. Alafu najua kuna places uneza niuliza kalala kwa wapi. Uwezi kutana mimi gym uliza kalala kwa wapi. Gym, tuko gym. Kalala uneza na gym. But mena kupata juu. Silio, uwezi ni. Kama club, event. Hey, iyo niulize kalala kwa wapi, iyo ni sawa. Ati gym. Hata enye location ni muhimu. Julio. Niulize. Jeminai. Kalala na enye Jeminai. Mtu tuko tuka nisa. Yorosia. Kalala nikeza pita juja mahali ni kwetu na niatua kibana. Tu fulano umeshikilia keg. Na aminitu niwe. Eh, skujaji. Kalala selikuwa na pigaga keg. Eh, uko na pigaga keg. Sinilikuwa juja. Juja hiyo ndo pombe. Ah, siunge hivo. Ndiyo pombe. Ah, understand this kampo, mazee. Kopi bana ni kiwali. I'm a student. Tuko na miambili mbele nyuma. I swear. Tazi, lazima ukunye keg. Ndio naelewa sasa mbona ulikuwa date shoga. Ukunywa keg uwezi make it. Una decision tu za keg, bro. But mimi na kwa mimi ilikuwa betrayal ni kitu huko najua. Lakini kalala usheni istuwa man. Sikiwa birthday yako ulikuja na mashoga watano. Kalala. Kalala. Ndio maana kwanza mimi nilikuwa na interact na shoga hivi as in kama one meme moja moja. For life sija. Sasa hawa natoa wapi mashoga vijana wa kanisa hawa. Kuja mama lia tu kuja la moja. Lakini unanipa. Mimi na kupata watano. Who wants to wa kwanza nakuja hey. Bwana mtu mzima na ndevu. Acha best zangu. As I said no so fit ni vile. Mwandio watako unaona. But they are very good people. So lakini mimi interact nao si wasa wabaya. As nikalala lakini wewe umenifunza kukuwa na open mindset bwana. Yenu unakaa tu hivyo tu mnabonga tu the whole day tu. Sasa kalala umekaa. Na msana jua tu nakulwa kundi. Ona, huyu ni shoga. Okay, huyu ni mwanaume anajifanya msichana, si ndio? Sasa mnaongea nini kwa nyumba? Ati jana alidinywa. Si anakuja kwa mimi alikuwa na boys fulani jana. Hata mwanaume anaunda kupiga. Ah, nyenye nikao de, sio nsema jana nikao best yako dem kwa muli ya boy. Ah, una bwana. Best yangu dem kwa muli ya boy mgani hapo? Rudishe mwili bwana. Psycho. Ah. Unaweza sino jua venye unaweza come home unaambia best yako wewe mzee leo nimetinywa prof okay. Ah mimi si wallahi madam si waambiana gani kijana amenikunja mamangu sasa hadi atakuja sema mzee venye unaumwa na matako akipita unasikia ati ni ukweli wanakalianga maji ya chumvi. Mimi sijio pa, sijai ona. Wajai kutuma ulete chumvi. Wajai pa na. Nituma chumvi nje kwa baba. Ai, uliambiwa? Sija. Ah, kalala watu. Sijawai, si wanaambia na wenyewe kwa wenyewe. Natuma shoga mwenzake. Sasa hadi au cheat. Isnashuk, I don't know. Machitaje sana. Mkundu ni private part. Mkundu si mkundu. Nini wewe? Ni digestive system, si private part. Oh, ni kweli. So unasema unapenda mkundu una jizi. Oh my God. Is it reproductive organ? So ukienda kucheat unapenda kundu. Unapenda kumewe sasa ndo kucheat. So kama utaki kucheat unaenda alafu kama ay my God. What? Wewe mbona uko excited Trevor? Hapana siko excited. Finding interesting kwa mkundu. Eh, wewe acha wewe. Na nilikuwa tunakwambia mara mwisho mamangu huo chi podcast wewe. Unataka kucheat na mkundu. Nakwambia mara ya mwisho wewe. Haya, achana mama wako ni wa kanisa. Ananiombea. Marafiki kama nyinyi.
Huyu kwanza alishaniambia alibuy paka. Kalala wewe ni wazimu. Kwanza ulibuy paka kweli kalala wewe. Story. Kwa mimi ndo kata kwa best yangu. Sasa mzee najua uliiba. Uliiba paka. Mzee na tumanya unyao. Na umelewa. Na niko drink. Nimepiga telefoni top boy big up iko na ngepa. I took one cut. Ukaingiza kwa hudi hapo nyuma. Pocha acha ukuzi. Hazini kalala yani. Alafu tena kwa ndudhi kalala naweza ua. Si hata uiweke kwa kab. Sasa sana naamini. Niko je kwa kab yenyewe. Naamini ushaichunga ng'ombe. Ndio. Hazini furi. Yaani ukaeka tu hivyo paka bana. Nani kishikile hivi kwa ndudhi? Ah, kalala hapana. Hadi paka. Paka. Jessica mtaniba paka mimi tangunza. Ndio nyingine si ndio huyu hapa amekaa kando. Mimi nilipewa. Nilikuwa na ukiba paka. Na ule mtefano ule. Na wewe ulimuona ukanyamaza? Nilisout but nilikusikia. Wote tulifanya yeye. Tulikuwa na huyu boy tunatembea tukapata paka fulani manze. Tuko na wewe nikiokota paka. Dan wewe ni culprit. Accomplice. Accomplice. Ana paka, ana nikaambia mse unaonaje tu bebe? Akasembea aye man bebe. Uliitikia kwa crime. Karibu alie. Alikuwa amependa hiyo paka. Alafu ilikuwa kwa baridi inje. Ile paka zaidia. Ile paka yako ya black? Ya black ilikuwa my first love. Ngoja umekuwa. Ngoja umekuwa na Amekuwa mbili saa hii so far. Sijaua nilitupa bana. Eh, ilianza. Sio ndo kuua bro. Ah, nili sikutupa kwa mto. So hii ya kwanza. Hii ya kwanza. Nilitoa nilirudisha. Na by the way, Monty na by the way ukijua Cat Moms wanakuanga personal sana. Sasa hii wenye wanakusikiza wanataka kujump. Kuna mwenye anaenda kwa follow. Mimi nakunya tu kwa kiti bana. Hiyo bila crazy alao bana. Atozi alao hiyo puzi alinapenda yani mama. Ndio nimeingetuka bafu nimekanyaga tu ndonga tu hapo chini ba hapana bana. Hakuna bana. Hiyo kitu hapana. Lakini hata mimi nilikuwa naogopa kuja kwako. Unaweza ipata juu ya chai. Sasa bana. Lakini wewe huwezi kuwa na mnyama. Mimi naweza fuga dogi. Bro, unaingia kwako mara mbili kwa wiki. Hata kuna kwako ni wapi? Kwako. Eh, acheni hizo. Acheni hizo. Acheni hizo. Omze kwake aone bana. Hadi kiataka kushuka kwa kudai ama sikudai. Acheni hizo. Lakini uanze kulala kwako. Eh, kuenda. Kwangu hata saa yako una stima. Atina shizile building at uspoli parent unazimiwa stima. Baadhi hizo vitu za mfala. Sasa stima isime inaendana aje na nyumba. Chukueni nyumba yenu. Stima mimi nilipa token. Wewe landlord ameboeka. Nilichekia ti kwa plot fulani hapo hivyo. Hapo tu Mirema hapo. Ati usipolipa takataka wanakata stima. Azin takataka. Takataka la stima. Ni plot yako kwanza. Ni fazi. Hayo ni fazi. Hapo tu kwalileta hapo. So kwa uko kwa giza tu unasikia rufu ya takataka. What's the idea? Bana yu kilu nisile. Alafu na ujue ulando da akosiria. Ali ameprint. Ameprint na yu pati ya rent imandikwa na red. Eh? Ni serious yu design. Mm. Watu kuinto wanaishi wapi? Watu wanaumi hapa inje. Na uko kino buildings inalala tu. Kalala nilikuintroduce kwenda church. Unaenda kwa church bado? Nilimaliza kusoma Bible. Nishamaliza hiyo. Au graduate church ni? Au graduate, graduate ni binguni. Graduate. Njoo sasa zote. Za binguni. Wewe unazijua? Mimi sijui ndo maana bado naenda church. Wewe ni smart. Asante. Sasa kazi. Lakini tuseme tu kweli Asha sio anafaa kuanza kulipwa. Tuseme tu kweli. Mimi nishaifanya kazi church. Asha mgani? Asha wa church. Asha ujinga. Asha na mimi basi. Hiyo ni low. Ni low sana. Tulia, acha jaribu nyingine. Usijaribu. Asha. Asha ra. Uko unasema kitu maana eh? Asha sio anafaa kuanza kulipwa. Ah, si ujituma excess. Man. Juu seme kama unaona kanisa ya Pastor Nganga. Watu utetemeka zile za kirambo. Zile za unapiga tu mabega alafu huyo jamaa anafaa kushike. Asha amengangana kushika jamaa pale anatupa mateke pale. Shikiki. Hadi pepo tulia sasa. Pepo inatulia. Asha niliona mwingine walikuwa wanatumia machungwa kutoa mapepo. Sasa unarushwa machungwa ukishika wewe ndio wa pepo. Eh, amengangana kunyang'anya hoja mayo machungwa. Ameikatalia anarusha miguu. Sasa mnashangaa tushike mguu ama machungwa. Mchungaji anataka machungwa irudi kwa besheni. Lakini hiyo kitu yasha ni ukweli bwana. Juu kuna video nyingine nilitumia huyu jamaa. Mchungaji unacheki una kato kuna kuangalia ile maji ya baraka. Maji kidogo tu namwagiwa hivi kidogo kidogo. Huyu jamaa ako na maji kwa ndoo.
na kasuku. Eh, basi anachota hivi maji mingi anakumwagira maji. Mchungaji ona mimi ni Asha nilipe bana hii gig basi sikusema. Unajua kwa nini mimi siwezi taka Asha zalipwe? Eh. Unajua time ya service kaa kuna msako na power after passing ni Asha. Asha peke yake ndiye anaweza kuamsha utoke time ya service. Hakuna mtu mwingine. Eh, kuna mwingine alifukuza ali mamako na mtoto hapa hivyo mtoto ameanza kulia. Mtoto wake alilia nje bwana. Tunataka kus... toka. Na ni signals haraka. Eh, akaambia mzee mwenye akapa amguze huyo mama man. Ah kama hebu kuja. Asha tu ndiye anaweza simama atembee. Ah sasa wewe uwezi. No then anafaa alipwe kama ana. Hapana akona same power. Listen, kama okay, sasa kuna same power na kina passers as in immediate after passers ni Asha, sio? Eh. Na passers wanakula ganji. Mbona ah, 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 ndio wewe sababu pia sadaka. Kwa Asha. You respect kwa Pedro, kwanza unaona exposure. Unaona ndio. Hakuna. Hakuna mtu mwenye famous unaona after mtu wa piano, next ni Asha. Mtu wa piano alafu Asha. Wewe ni mkoloni. Ai, tu azili bana. Si tumekupea big stage. Hey. Big stage. Hii ni kama bro, hii ni kama mchukue ule MC Zendiambo, mumpeleke Coachella. Hivyo. Alafu baada ndakalipwe. Sasa nikwambie kitu dan. Hakuna tunakulipa. Unagodhea Coachella. Unataka ulipwe nini? Hakuna kitungumo kama kuanzia church. Kuanzia church hiyo ni ku risk take. As in mapasi wote ni entrepreneurs kwanza. Yeah. Ni ku risk take. Una maji kwanza unafaa kutafuta kwanza mbogi ya kwaya. Unafutafuta kwanza shamba. Kuna kama huko hivyo machatu mingi wamekomboa tu shamba at for one year. No lakini tunasema ana risk yoyote. Asha ndio sio kwaya wanaambiwa wavae color red na wewe unajitafutia. Luku sawa unajitafutia. Wewe unafaa kuwa na luku safi kwa nini ni msanii? Na ku feel at home. Wewe unakupatia grace unaonekana na servants of God ukiimba mbele ya kanisa alafu unataka tukushone. Acha hizo bana. Costumes. Sasa hiyo hiyo kitu mtu anakuwa amepiga hapa hiyo round hiyo kwa kifua hiyo ndio mnapea watu. Acha nizile vitu fulani. Lakini unapata the kina father mzee uko na these garments na zimeshonwa na church. Lakini wase wakwaya mnaambia ndio ashoneshe sijui wapi. Sasa mko 45. Ai. Yo kitu ya Asha kama Asha na au watu wa kwaya ni zile category fulani ukiwa position know what to do with your position. Unasema nini? Na kama ukienda pale hivyo kwa club bouncer ana control kuna meza fulani pale nijenge mambo ni kucheke. Asha nishikie kiti pale ni kujenge kitu. Unaona? Unasema pia anashikiana kiti. Eh, wazi unashikiana vitu. You want to bribe Asha. Asha anakushikia kiti. Ah, si ndio? Alafu unamkanja. Ah, si ndio? Sasa unabukuka wapi? Nataka kukaa pale hivyo kuna penye neza. Lakini tuseme comfortable za lala. Ndio reason. Unachekinga wasanii wakali ukiangalia kama akina Wizkid walikuwa ng'a church. Kwa sababu church umeenda wase lakini msimtupeka kitu jo. Pasi anapiga look ukiangalia amepiga hapo 3 piece, 2 piece. Umesema church ufanya nini? Una cha watu. Hiyo ndo kazi ya church. Yeah. Kukulipa utalipa huko nje. Msewa anapiga drums viatu zake pande moja hakuna shia lakini ni kule hiyo. Hiyo ni drum inaharibu. Ni drum inaharibu. Oja ma angekuwa pigi drum. Asha fulani unajua maasha kuna yenyewe anakoga na same uniform. Yeah. Eh, manzaki kuja nizi zake za mtaani kuna venye unaenda wapi? Sasa these guys need to get money design gani? Kuna Asha fulani mazetu tuko charge hivi. So boys anakuanga cab driver, si ndio? Bana Asha ametuletule tu kesa chiki boyza melala. I'm like bro, I'm when you Asha. Imagine angekuwa na kanjwa na hiyo shughuli. Anaweza shtuka. The previous night angekuwa melala. Anaweza shtuka lia. Niko chini. Oh. Okay. Yeso Pedro. Bila tuseme tu bila hiyo part ya wase uimba church, wase wa drums, wase ucheza keyboard. Pastor saa nyingine ananga content. Ju pastor usema in the name of God hoja ma drums anapiga. Ni mnajua hizi vitu zinakuwa unapiga nini? Hizi vitu zinakuwa kwa volunteer. Hakuna msio lazimishwa. Na usikue hivyo. Alafu Samunda katukukanya. Appreciate me. Usikue. Si ndio maana tunakuwa mpea chance yenye unaweza simama pasta kupita. Sema tu kweli. Si mtu huku la mali anafanya kazi. Kweli. Hapa ufanye kazi, hapa una volunteer. Mtu huku la mali anafanya kazi. Pasta si anakula hapa. Manze mimi ni uko church Monday to Monday. Kwa nini? Si ni wewe umeniita leo kwa na revival kesho. Wewe unakuja hapo kwa sijui na prayer ya Thursday. Unakuja. Kanisa ya mama, kanisa ya wanaume. Ona. Wewe unakuja. Mjinga ndio upande si. Awe fuck. Wewe kama umemwa hiyo. But ona, sasa nikuulize, unajua kama ma deacon for example in church, unajua ma deacon wangapi in church mwenye ni deacon na tianaga don anaheshimiwa. Deacon lazima kwe ako level fulani pale anauza. Wote wanakuangana kata yote. Unapata? Hii concept ya life venye huko nje, pia huko church ni same humans wako huko. Hakuna watu different. Kama ni mjinga unapandisi, utapata kume kuna maasha wengine wanalipo. Wewe mjinga unatokea hapa daily. Shida yako. Ati tuko na schedule ya week. Kuna chat nyingine hapo hivyo kwa hivyo mtaani wako na schedule Monday from Sunday mpaka Sunday next. Kuna
time tu watu watakuja tu chat. Na imewekwa nje. Na iko nje. Unaona pale hivyo program. Wajua tu Monday ni sisters. Najua kuna mama fulani huko mtaani anafunga bizi yake. Anafunga bizi azina ameacha tu hizo mamboga hapo nje mandoma manini. Ati ameenda church tu ati kuosha. Kwani unaongelea mamangu? Ni mtaya huyu. Pia ni hawa mama. Eh. Tuesday tu saa 8 na nusu ati yako kanisa we. Ndambi asiende babangu, asiende sisters meeting. So unaona hata kama kwanza utamlipa. Huu ni jinga. Ah mamangu wewe acha. Mamangu si jinga. Eh kumbafu matako hii. Lakini sasa wachungaji muache jamani. Lakini tu si mamangu wewe. Anasema tu iko example. Eh. Nasema tu hawa tu juu hata kama pastor utamlipa bana. Imagine msee akotu available tu ati eh unafanya anakuja. Sana serve the Lord. Yepe ni makosa kuna limit. Sasa ukiserve the Lord pia utumia kile the Lord alikupea. Niombe tu mahindi kwa sauti na kuomba, kalala. Nakuomba nikongole. Eh nikongole. Sikukongoa, sinikukongoa. Yeah. Kalala anajua ngo kukamua. Hajaiwaambia. Kalala anajua kukamua. Si mimi nimkale. Hiyo sasa unamaanisha nini? Wakale wote anajua kukamua. Nikiona mkale anajua anaweza kukamua. Sasa so, uko na mbio? 20 sahi. Tusibonge sana. Lakini kalala unakagoneza fungu. Amelia. 20 sahi. 20 sahi. Ujione. Unakaga kuona mbio lakini. Mine za bet. Ukinishinda mbio na acha kazi. Bet size huni mnono. 20 sahi. Hey bro. Nini? Bro speed. Bet. Tunataka mwambie kapaso. Mine za kopa. Kalala usichochwe. Speed si about body size. Kapaso. Check. Kalala lalia tu ni mnono hakuna shit. Kalala lalia tu nyofonyo. Unaweza nikopata hiyo kapaso. Mbona anatashindwa? Mnafika lala za shina mbio. Kalala ni mbaya. Eh. Yaani bro unaweza votia kalala. Wewe ni mnono. Kalala ki home. Bro kalala vile kwa Ronaldo ya chuchuta. Pa. Kalala ni mbaya. Ah mimi nakuaminia man. I bet on you. Lakini waulize ile kitu yenyewe mtu anakupigia simu anakukopa pesa unamwambia mimi sina hiyo pesa. Alafu anakuambia nitafutie. What? Wewe ni cheesy. Sasa kuna mavi fulani. I enjoy the same shit. So si mwakupasu mda kula tricks. I won't even grace una reply. An hour later, umepata. Well, hey, so ni metulia tu na kutafutia do. Na kutafutia tu do. Ati ukona, ukona hauna fresh. Kwanza kama ukona kazi, hadi anakuambia wewe uwezi kosa. Hebu nitafutia hapo kwa Trevor. Suniti hapo. Ama fanya hivi, hauna mse, suchukwe tu advance nda kurudishia. Asi mse acha hizo. Nuhanda wasi wanambia mse awatafutia kazi. Uwe mse akikosa kureply. Usimweke lawama, azini wewe unanika kwa situation gani? Wewe unaniambia ati ah, wewe unakuaga huko na hawa sasa wewe ongea tu na siwezi enda tu ati nistopishe boss wangu yeye niaje boss uko poa? Sasa mbesi fulani haiwezekani bwana. Haiwezekani. Hii mimi nafanya tu patenye naweza yenye siwezi sitafanya. So usinieke lawama. Mimi kwanza kaa ukijua forever promise to your job, jua kuna kitu I'm doing about. Ulikuwa umeelewa. Nilikuwa nimeelewa chakari. Na ulikuwa na bo. Na ulikuwa ni kera. Eh. Tumeelewa unatafuta kazi. Unatafuta kazi. Tulee kwa. Unatafuta kazi wapi? Kwa muda kazi za ngapi? Tulee kwa. Timing manzi, timing man. Mlichekile trend ilikuwa inaendelea msee amedunga tu chapati kwa kichana. Cheki. Zile vitu weird mtu ako nazo kwa nyuma. Cheki yo shit. Chapati kwa kichana. Sasa ndashikilia chapona. Eh hey, fucking. Cheki vitu zingine na tuache tu upuuze. Sikono. Cheki. Mimi nikikuja kwako unieke maji kwa ile kitu fulani ya yogurt. Bro. Kebe yogurt. Unyu inatoka naenda. Kwa nini sasa na unakuwa ulimaliza yogurt hadi ukarinzi hiyo kitu? Fucking ulimaliza yogurt hadi ukosha hiyo kitu ukeka kwa bezi yako ya vyombo ndio unieke maji. Ndio umekuja kwangu nataka maji, si ndio? Fucking sikunywa kwa hiyo kitu. Si niwakupea maji? Eh. Hii kitu sijakupea nikwambia atitumia kwako. Hii itabaki napo kwangu natumia. Lakini mbona mkebea yogurt? Si ni ya yogurt. Ati nakuja kwako kudishi umechukua kitu fulani hapo. Si huyu kalala huyu. Eh tumenieke kamande ndani ya dish ya Dairyland. Wacha nope story. Kwanza if you are my friends and you say have plastic tumblers of yogurt, ni because of your drinking habits. Mnakuja kwangu mnaleo mnavunja glass. Hakuna. Hauna glass. Reason ya kutoka. Sikia malaya. You got it. Tuseme tu kama sasa hivi hapa ni friends. Mimi sijavunja glass yako. Eh. Wewe matako. Eh, unakumbuka ulipo umelewa. Eh.
And this is what I'm saying. Hata ukumbuki. So now in my house kuna tumblers za yoga hadi tumosha hadi hii pinkness man. Eh hadi hiyo bezi. Hiyo ndo shida. Hadi inapotea. Unapata kama ilikuwa vanilla imebaki nila. Nil as in same. Wacha hiyo crazy. Kijana hapo. Mimi shida yangu ni kama imekuwa white, ndio. Sasa hii nyingine ukiona inaanza kuwa white utabai nini tumbler yoga nyingine replace hiyo. Kwa nini yoga yoga tundonga hapo? Una skip. Hiyo ni tabia umaskini. Kwanza kama hiyo nyuma iko na mdemu. Ati nyumba iko na mdemu na ina caps. Wewe acha upuzi. Tushakula nyama kilo 2 ama kilo 4. Bro, as in jicha kula tumekaa watoto kukula nyama. Ngoja kwanza huyu jamaa anza mchezo. Sasa unataka tuache kula tunwe vikombe. Wewe fuck. Tuko na pesa kununua chakula jamaa na mchezo. Imagine unalala njaa na vikombe mpya. Ngoja nikuulize Dante. Kati ya nyama kilo 4 kusania plastic na noodles kwa sani ya glass utakula gani? Ah, nyinyi watu wakubwa. Sisi watu wakubwa unajua unaga nyama. Haiwezi bwana. Okay. But unajaribu kusema acheni hizo upuzi. Mimi nikikuja kwako kwanza msichana unaniekea maji kwa kitu ya yogurt. Waacha msichana kona ile mkebe ya Dairyland ya ice cream ya 2kg. Inamaanisha kwanza alikula ice cream ya 2kg peke yake. Nite kwa majina. Ni malafu. Polepole. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili akombaka na hizo vijiko za yogurt. Hizo vijiko za ice cream hizo za hiyo mbao ati anaosha anaeka. Hey, anaosha. Kijiko ya plastic. Wewe ni akili ya umaskini, nani atakuoa wewe? Kalala ticha kijiko ya delivery. Kazi kwa hiyo place ya yogurt. Msifanye hivyo. Unajua kabla nibaye Troy kijiko yake akula nilimlishaga na ile ya drinking chocolate. What? Oh shit. Ni ena na kitu na wako bana. Hakuna acha kitu na wako. Ni kama wala karibisha tu maskini. Vitu zingine ni uvivu. Ni hiyo kitu next week ndio atakuwa. Sasa unaona ni uvivu sio maskini. Ni wote. Unaona kama tuseme unapata msee akona cho ina kafiti. Basa ukiingia unafunga na msumari. Unaeka gia na mguu hivi. Yeah, nile unakuja kutumia nini choo, si ndio? Si choo iko sawa, ni safi, ni mpya. Ni vile tu kuna msumari, hata mambo mingi. So unaenda kwa sosi si mpya. Si mpya iko na msumari. Hakuna anga choo mpya iko na msumari bro. Si bora choo bora. Bwana ukiangusha uko. Sasa hiyo ni chobora with a slight mistake. Ah, hey, fuck you. Yeah. Nile kitu fulani unaenda kubai mtumba, unapata nguo yes. Kuna vimera hiyo ni I want to be poor mentality. Mfuko ni mbaya but tuje kwa. So Dante inamaanisha unaweza complain hadi tissue. Mm. Ukibana kuna tissue. Tissue acha nikwambie we fuck it. Hiyo ni mbaya. No, nenda mkuja kwa mzee kuna tissue fulani na kaka ile cover ya kitabu. Eh, hiyo kitu ni ngumu. Si ndio tumi natumia. Alafu ni color blue. Blue! Hey, this is your blue! 24! Kalahala cheese. Hey, you know how it is, bro. Tulia. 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 Una zemaji na kutinyo kwa tissue ya blue. Una peana dogi kwa tissue ya blue kujua. Zee. Ayaya. Zee. Zee. Kalahala tulia! Atula peana dogi tissue ya blue ya kwa mkwa mkundu. Tulia. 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 Monty, ukipata demo ako na katishu hapo kwa kiaje kususu. Ndio nataka kumpea head. Naweza unatoa unatema huko. Unaendelea. Si vile tu unatoa mfupa kwa fish, mna behave aje ni kama mkulangi. Hayo si mfupa kwa fish, hiyo ni inzi kwa chai. Si mimi unanyonya inzi. Unanyonya inzi unatupa huko bro, acha ufucking. Unajua nyinyi mna complain kuhusu tissue. Kitu am notice Monty. Hii tissue ni yangu. Ah, wacha ufala. Nikavumilia tu hii ni shughuli yangu. Yeye ni Yusuf. Kungara kwako tako. Uchafua tako uzui utamua kuma. Kuni usumi. Hata makele za mkundo azipasui hicho. Ndar ndar. Mandar. Sasa inamaanisha hata ukienda kuoga kwa besti yako upate anatumia soap tumia yangi uogi sasa. Kama unaweza complain hadi tissue wewe uko na issues kaa tu kwako. Sina issues. Wewe unajua shida ya tissue ni kaa kwako. Hii ndio kitu mimi natumia. Kalala. Ngoja. Kalala umekuja kwa nani kwangu, si ndio? Hii ndio kitu mimi natumia. Kaa utaki endu denki kwako. Beba shonda yako kwa kabu uende. Yeye ni kukaribisha tu maskini Trevor. Wewe ni best yangu. Labda ni expensive. Wewe ni best yangu. But ya yeye ni uongo. Ni kweli. Nani utakabaki kwa umaskini?
Nami competition ya blue ni umaskini. Hiyo ngumu ni umaskini. Mbona matako yako ni ngumu hivyo? Hata sivyo, ushaikuwa na critical diarrhea yenye mazao umejipanguza hadi matako ni uchungu. Ati. So imagine umejipanguza na tishu fulani ngumu ngumu. Ndio inasaidia. Hapana. Unaweza jipanguza na mawe. Kokoto tu. Umebaki tishu mbaya alafu mingi. Ati upako. Hiyo ni tishu gani? Panguza. Hiyo ni gani bwana? Ati upako. Hapana bwana. Hiyo kitu yako inatuumiza kundi. Hapana bwana. Nikapo kwa maji hapo inatumia kama mafuta ta. Unateta hadi toothpaste. Sema hii. Lakini mbona toothpaste yako ni hizo marangi bwana? Ai kuna jina zingine tu unapata kwa toothpaste shindo jamaa hii unasugua mdomo au macho. Zile mama zao nakuja kwa vile za watu. Hapa niko na tu wewe fuck. Umekuja kuniambia shika ati tatu na kupatia na 100. Kuna hizo vitu fulani kama tissue kwa tuna tissue mzuri. As in for example una TV fit au kufika bei ya TV fit, si ndio? But a tissue bana. So siezi fika bei ya tissue fit, si pia siezi. Hapana bana. Ati ukaribisha nini? Maskini. Yeye ni kukaribisha umaskini. Sia nakaribisha mimi naweza afford 20 bob. Usikue hivyo Trevor. Usikue wasi. Wewe ati una feel normal kuwa maskini. As in si kila siku ujaribu ku upgrade life yako. Mbona unataka tu kuishi hivyo kama mtu anateseka? Sasa mkikuja mpate na kulangana chopsticks, sijui vijiko. Hiyo ni sawa. Hiyo ni hata ni fun. Wewe unajua kutumia chopsticks. Si unanifunza, si ni fun. Sina time ya kuwafunza. Jishu mngeniita. Wewe unaweza kula na chopsticks ungekuwa umekonda kitambo. Una did. Walai Trevor pendagi snacks uski. Niulize kwa nini? Kwa nini upendi snacks? Ni kitu ya kushiba 2 minutes. Si tukule tu food. Trevor tunasema ati ona si tukule hata tu noodles hivi kabla tujue kitu. Hata nikwambie. Analetwa ti ugali. Unataka kujua Trevor ni weird design yenye anaweza ita food kama kuku za KFC anaita snacks. Bro, ni nini? Hiyo ni weird. Tipo ndo akule saa na nyama na piece sina nini. Ati huyu jamaa ananiambia tubai chipo na kuku. Tukenda home ndo tupike ugali. Bro, si tuchakula. Chipo na kuku tumekula nini? Hapana. Chipo na kuku tumekula nini? Kalala hata uwezi shiba na chipo na kuku. Acha uongo. Ah wewe acha admin nakula ka Dante. Oh, so Dante ndo shida. Acha nikuulize Dante. Bazi msana nakula chakula 1.5 kg ya nyama. Ujazoea hiyo tena. Mbaya, nini mbaya? Kula 3 4 5 sawa. Ule grow wapi? By the time uko kwa the 19th piece, umezoea test ya nyama. Jambo. Shabu huko hapa tuke hiyo sasa umekalia hivi. Niulize kwani nyu kula juu ya test? Kwani wewe una kula damu si kushiba? Ni just one aspect. Let's look at the other aspects. Ku feel relaxed and sleepy. Kushiba, kushiba. If you notice unakula chakula tu mingi ya quantity. Wewe unaangalia tu quantity. Na hata jambo la lagi vizuri. Ya ushibangi. Inabidi anze kutafuta miadarati. Dan kwanza uliniambia ule jamaa alipeleka miadarati kanisa. Huo jamaa nikimshika na mpiga ngumi kwa kifua. Ati jamaa ati ameacha shada akaenda kusaran. Kusarana we. Na jamaa kaenda church kusarenda 20,000 rolls of bang. Pala. Mbona wewe matako? Wewe umeacha bangi. Sisi kuna mapeshte zako si utupe. Ndio nikuulize jamaa. Mbona unaenda kanisa na hizo shit? Ndio naje kuulize. Ushaona atamsema ati ni malaya, atamenda ameenda kanisa na mamalaya. Wote ameacha umalaya. Ati ni macho malaya kutoka kanisa. Matako wewe fuck. Bangi ndio utaki si ndio? Wachana bangi. Wachana tulete sisi. Wacha tu. Sisi tulete. Ndio maana mimi sijaelewa. Kama shidangu ni mbona unapeleka charge kwa ni charge jini mbona unataka tu show kwa takaso ama station nizishikwe wewe bana wewe tena tafuta hiyo pedi wako muuzie hizo wali mrudishie atakuuzia 20,000 rolls huo si user huyo ni pedal ni pedal sasa lazima kuna pedal bonya na pedal sasa utupe wewe si upendi tuzie tu basi ni bana wewe unajua namba unazipata rolls ngapi 20,000 ni ngumu kubeba hadi church tu number 1 kwanza. Ina maana unataka transport tu kupeleka hiyo bangi kanisa kwanza ni bangi. Kazi ngumu. Mzee akwende tu uko bangi. Kile kitu kanisa ni bangi yenyewe. Azake zote zimeshika. Bro acha hizo. So zikamshow acha nsarenda.
mina change philosopher. Kwa upendi wacha tu. Ni kama ni chekia kama gava vinyina laoma na shisha. Ampendi shisha, sindio? Wachana tu na hayo. Jushisha imechapa nani shisha? Ajichapa mtu. Ajichapa mtu. Ale metumesha kena kapigana. Nani? Nani? Nyoyoshe mmoja hivi. Amuko sike ule mzee alilewa kafukuza familia. Ah, wajama pendi tu watoto. Watoto wake nzuramba. Ali watu bibi zurambaya. Ati mani atikalala. Ati nimelala tingangi hapa na atitai kuona kalala. Tuna kufukuza. Tumisi jakuwa kutu nikitaka kukuona. Eh, misi kulaikini tu. Anadanganjia pombe. Nimelala kakunya pombe ni kabatu confidence ya kukuchuja. But hii ni nuru yangu tu mbaya. Unanipata. Hakuna kitu ati ati yu. Alilewa kafukuza bibi na watoto. Hakuna. Bwana ati ati pombe. Wengine ni bastards. Kwanza tunapata wasichana wamekunywa tu bangi ya wajelewi. Jamani pastor, ushaikuwa msichana no. Ushaikuwa bangi no. Ushaikosa kujielewa no. No, where is this coming from? Una discuss topic ujui. Ujui. Wewe fuck, nenda boeka huko. Wewe Italy na umefika Mombasa hapa Mombasa. Hey. Mumbwa. Wewe matako yako mumbwa. Pasani Mombasa amefika ni Mombasa. At least ona amefika hata Israel, akaomba kwa ile wall. Hey. Jerusalem. Nani yo? Pastor. Ati wenyewe amefika tu Mombasa. Ai kwani amtoangi sadaka? Ama unataka kama sadaka? Tight yako ni how much? Kuna tight na sadaka bro. Tight ni different. Na pledge. Nimezuliza different. Eh, kuna pledge offering. Pledge na kwake kusaidia mtoto wa pastor. No, mtoto wa pastor. Za church projects bro. Mimi ndo naambia. Lakini si mtoto wa pastor pia ni church project. Ni ndo mna. Ni kweli. Si church project? Ni church project. I love. Ni project. Kwanza niko na kesi. Kuna siku fulani huyu jamaa manzee amejaa mtu haezi nipatia sister yake. Anataka na upati bwana. Kanono. Nasielewi. Sijui mbona ni ngumu mabeshte kuachia na siblings. Ni nini mbaya? As in mbona huwezi taka ni inakani. Kuna juu kuna jamaa alisema ni disrespectful and an act of betrayal. Yes. For my friend to flirt ama to want my sibling. I agree. Alisema kama beshte ni act of betrayal. Sindio? Trevor mina kujua. Sasa si the better. The better what? Better the devil you know than the angel you don't know. Acha nikwambie kitu. Anachukia venye una every guy people feel like their friends are the worst people. Unanga mazi. Ah, Trevor mazi, Trevor ni mnyama, Trevor mazi. Ah, acha nikwambie now the real thing. Wanaume wote wako the same. So I'd rather you let mse unajua achezeze na sitako ndio akimpiga unaweza mkula wao. Yeah, alafu unajua. Sasa nakula huyu wao. Niambie venye mimi nakula huyu wao. Brother yako. Sasa situe matako moja safi. Point Dante ni sasa tuseme kama for example badala ya tufike hii party itakuwa dramatic. Jua ni best yangu. Sasa kuluza best yangu, si ndio? Mbona utaniluza aje? Kwanza nitakuwa hadi inlo. The better. Na kuja nimejamu umepiga sister yangu. Simpigi. You're violent Trevor. Unakuja hapa tumechill huyu jamaa anaanza oh sister yako pia sijui hata namuona. I see how you treat other people Trevor. You witness. I don't want it on my sister. Lakini mimi na mimi is mind. Ngoja mimi nashindanga na wewe. Na time ya giza, time watu si wengi pia nakuanga na wewe. Eh msee, kwani mnafanya nini na Trevor? Zaidi ninashangaa umeanza gani? Umeanza gani? Tukitembea Kiambu Road saa 9 usiku tunakuanga na wewe. Trevor siwezi kubali kuwa na sister yangu. Sasa hili sister yako ina kufia Osama fulani huko. Acha kufia Osama. Mwenye Osama sijui. Imagine atapata vijana kao wale wenye walikuwa na uamadem kwa BNB. Okay, na mimi niko hapa mimi si huyu mtu. Lakini umepata sister. Mimi kwanza unajua I have a job, you know? Hey, fuck it. I have a salary bro. In a stable income. Ah, si ndio? But let me ask in this perspective. Na kama ni ile for real nataka kumoa, si ata nataka kwa kudate. Azi nimeamua, si ndio? Si ndio kalala. Azi nime decide nataka kusema. Mama ameamua. Ah. Sinataka kuwa sister. Uja mame boeka tu, anatafuta mali maari itakuwa cheap. Anapata beji. Yeah, anataka ati ya kuja niambie. Friends became suni family. Suni ongelele kwa uwa nko yako. We fuck, inakura na, shit unapata. Na Monty basi miume njima sister yako. Hata uu sasa hata hiri sister angu wabake tu hivo celibate. Kwa nini bro? Uu sasa bro, utakisi... yowas. Fucking bro, hakuna mtanaguza sister. Acha haka hivo. What? Sasa apate wezi wakari yobangi? Eri yao. Akaelewa hizi. Bro ni muizi, sasa una support wizi. Sawa. Dante tumetoka naye wapi? Mal turudi. Nikurudishe. Sisi wangu guzi bwana. Kalala tu unaweza jamu kupata best yako amefolia brother yako. Ah itaandika acha nikumekonda the first things first. Ndakuangalia hivi kabisa ngo I'm like you find this attractive. You like this.
As in me, cause my enjoy macho, yourself. Kwa macho yangu brother yangu ni surambaya kabla difa. Inakuanga hivyo kwa kila mtu. Usifikiri ati kwa macho yake umeiva. Eh, ni hivyo. Hata wewe usifikiri ati anakuwa nangu umeiva. Eh, anashinda go dem ni nani? U boy. Awe mavi. So, kawa ni best yangu. You come up to me, I'm like, ah, knock yourself out, maze. Wewe mdinye, mimi usu. But una prefer kuja kushow ama wewe mwenye ufigure it out later walikuwa na feature. Imagine walikuwa tu underwater. Usikuje kunishow. Dansa kasa hivi unajifanya umejaa mimi hivi, upata kikume ni ukweli. Mimi naenda udu alafu kama unishow. Usifiche. Yes, ndio. Udu kama unishow. Mbona nakuomba kwanza? Eh, as in usikuje kunambia. Lakini sikupate. I like. Usinipa as in bro, ni nini? Usinipata ama nisikuombe bro. Ati sister yangu eti nampata kwa huko Kariobangi analia eti nini? Eti Trevor. Fuck, inaweza kupiga teke kwa shingo wewe magumu shida yako ni akilia. Hata lia. Bro, ni mtoxic. Fucking sasa nataka kukuona karibu na mtu najua. Hey. Pole. Uja. Umechukua hii chance. Go heal. Na tena watu ujibu. Si ni ukweli, ine, nani ujibu ukweli? Inaitonga nne bila jibu. Jawabu. Si, warindimwa nne mtungi. Siwezi sawazisha. Nika ule DJ wako mwa alikuwa anaitishwa rematch. Unajua hezi jitetea. Tulishaona kitu ulikuwa nataka rematch. Kitu ulikula. Mm. Eh, juu unajua rematch inamaanisha kulikuwa na match. Kulikuwa na match. Ndio ekeri. Kulikuwa na walai. Wa Jamal finyo dem. Imagine. Anaitwa DJ? Anto DJ. Nimeenda kucheki Instagram you boys. Uboi sita na kavi ba na kavi zuri na zabag madem. Lakini maze edem mbamba. Alafu. Anazile za bati mbaya. Hakuna anga, hakuna. Kitu mimi mama kwa video maze uyo dem antosuro like kistero. Eh, yale kapiga hivi, alipiga hivi. Suruari mmecheki. Nili mtolea hivo. DJ, rematch. Rematch. Go the tena. Go the. DJ. Go the tena. DJ E. It's gotta be DJ E. Vitu mnakula kwa giza tutajua kwa wazi. Ah, Trevor, wacha. Usikie wazi ficha. Utashikwa. Mimi na nikishukua mtete. Nani? Kuna wakati wewe na DJ E mko sawa. Mimi si eti namjudge. Mimi no jamani kwa DJ E. Eh. Yaani already E ni leta yenye kwa grades ni kufail. Na anakula dem aja Eva. Da fuck. Ishi ya umboa. Ula mesema. Enda. Sisiki kujua. Ema takwe. Lakini kuna watu wenye mine za takari match now. Niliangusha nisame. Nime learn. I'm bigger, I'm better. Hakuna anga ravu. You're bigger and better. Eh, hey, danu wajipaka mafuta. Lakini finally. Lakini finally at least kuna boy child amekubali they usually shit in bed. Tumesimu umeimprove. Ina mancha kitambo. Madem ndo pia huwa wakubali. Madem wakubali. Madem wote wanda ni they are good in bed. Sisi ni wanoma. We fucking no make up kama mende mikuju. Kifo cha mende. We fucking. Ati tumefika home usha jilalisha. Hapu umetuwa surua. Azin. Mzee. Usha kaa umeka hivi. Azin. Unataka. Nikupanguze. Nikuchange diaper ni hivi. Mikuze. Zare. Aizare. Tuyo bario. Aizare. Aizarenda. Nini mbaya? Nini mbaya? Nini mbaya na wewe? Mbona mna assuming eti eti already nyinyi mnajua sex? Si tunajua sex already. Kuna demu mwingine mkutana naye eti hujui ku kiss. Wewe unajua nime kiss kutoka lini? Nani? Na mtu unajua je you're a good kisser. Ulidanganya. Kiumana. Ah, kuna watu nimekuwa nao wazoefu. Na wakasema ajawe ni mnomo. Sasa wewe unasema ni verified. Who certified? Who said you're the best? Magwiji, magwiji. Kuna magwiji. Kuna mtu unaonanga tu hivi unajua huyu ameiva. Hii story ya kusatisfy you a good kisser ni serious. Moja kila mtu ana stingo zake different. Kuna hao wapuzi wa kuchapa ulimi ndani ya mdomo wa mtu. Ndauma na kata hiyo kitu ngenga tena huko. Rudisha hiyo kitu uko ndani umbo hiyo. Kama utakukiss na mzee ya ulimi unafaa kwa nani andakiss na huyo mtu kwanza hapa ndani ya huyo ndio uambie. Si for example ndakiss na ambia ndani. Mnafahamu kwa mmejuana for more than 2 years. Bro hata 10 years haiwezi. Ai leta. Ulimi ni kitu indo. Na ndo kudunini. Wana amwaviki sex kama melewa. Ai akulevi na kupeleka kwa ulimi nafanya mnakula kila kitu. Kuna kuna judgment unapata umekula babako. You know time unafaa kutumia impaired judgment for real. Hiyo unaona hiyo pose unasema. Hiyo pose unasema ku
piga ngono kama melewa ndio upuzi mdem fulani alinisha aliacha la chali fulani jua alimlamba masikio unaona ni zile mtu zao una feel kwa pombe una feel na pombe ni creativity una feel ni sexy ni ujinga I feel sexy sexy ni sexy wewe umeona kwa imagine mtu kwa kufanya ni kali kalala imagine mtu kifanywa na kalala imagine mtu kwa masikio yako fuck you why would talk alipocha nikwambia unapata inaenda kujincriminate sema Mbara mazani wala wase fulani kono chapu kwa masikio. Nika umelamba. Fetish. Sasa ndumano inafakuwa na msimu na juwano. Umbu wabwa. Kuna unilambe masikio. Upatazi. Najua kama we ni mchafu, we ni msafi. Najua kama hii masikio nizalambika. What's your lights? Bro, masikio ikuwe safi, ikuwe chafu achana ayo. It's not a sex organ. Kwa nini mnaongeka na angolia malaya? Uo na angalia na angolia? Daktari unajua body parts wewe malaya huyo wewe mkundu malaya unakulamba mtu masikio kulamba hizo vitu masikio jaribu ona tetemeka legaus paplani alikuwa analichati apendi zupuza anapea mtu ngona alafu anaanza kumvuruta nywele ni nini unajiona kuuma nini ni bana huyu boy ni bana wewe lakini nimeona ninyonga Hiyo jinga ya pain and pleasure ifai coexist. Hiyo jinga. Hiyo ni mental illness. Acheni tukuwatch ngwati. Huyu jamaa amelipwa. Wodema ako job. Una nywele yake imevutwa hivi ati shingo yake imekanyagwa hivi ati wewe pia unajaribu. Usichana na kufia mwiki unashikwa. Hapo mwiki kwa bedroom yako umemnyonga kwanza hakuna hewa. Gas inali. Hakuna ventilation. Umenyonga mdema tinguati na kuchocha. Ati Johnny Sins. So kunyongana ni two bedroom kwenda juu. Hakuna cha kunyongana bro mbona tunanyongana? Nimba na tudinyane tu. Nimekudinya for long hata nikunyonge leo. Wewe ni muwaji tu. Hata ni spice kidogo. Kofi moja hivi. Unaweza jam? Atibari. Ni maana hawa. Umpendangi kama hizo. Ukiingia kwa candle wax ni kofi tu sasa. Kugwaru hivi mgongo hivi. Na huko. Kwani mna have nini? Wewe dinya tu na Ndioton bro. Sipa shiriki ngono. Dinya tu na Ndioton. Una mambo. Uwe andaka. Sipa shiriki ngono. Una act of dance films. Wewe unapiga pornography. Hey. Yako li serious. Acha nauliza kitu, ha? Tuseme, mimi ni manzi ya Dante. Dante suni date. Usiniguze! Tuseme, mimi ni manzi ya Dante. Tuseme, mimi ni manzi yangu. Tuseme. Tuseme, mimi ni manzi yangu. Kwanza sayi. Mimi ni manzi yako, sindio? Okay. So, nafaa kuwa close aje na wase design gani? As in, tunafaa kuwa tunaza text. Ufai kuwa close. Hey, bro. Tunaza ngoja niongo. Kwa noko. Hey, fuck it, bro. Boundaries. Hey, umangale demi yangu, umangale demi yangu. Check, kama for example, sindio. Ah, tulia tu nukushu. Kalala sini manzi yangu. Sindio, lakini wewe ndio bestie ya Kalala. Ukikuja umuhag ni hag. Natalishoga! Natalishogi! Amliambi kitu! Uni mara! Natalishogi! Unahag manzi yangu kwa nini? Kwa mwili. Okay, manzi yako nimemuhagi nikamuinua juu nikamshika matako. Sasa pia ni kuhagi kule nikushike matako. Bwana unashika manzi yenyewe matako. Sio, kuna matako sasa. Mtu ako na matako, nishike mabega jamani. Sometimes you shy for nothing. Ona cheki Dante. Dante tuseme kama before mkutane na yeye tulikuwa tuna hang out hivyo. Unanipata? Before fall in love, si ati tulikuwa ngama Si tulikuwa na date lakini friendship yetu ilikuwa yenye tukutana ni hugs tunacheka tunacheza kuna mtu zingine tu Trevor kufanya heshima yako inapotea tu sasa aje kama for example ati huyu ni manzi yangu alafu tukikuja hapa wewe umemguza matako huyu amemguza matako atuache kuguza matako hiyo tu hiyo naye hiyo ni different sio perspective ya manzi yako kuwa na ex friends wenye ni maboy ile perspective ya how close manza kwa nafoka close aje na your boys bro check si anaweza kuwa na namba yake anaweza kuwa na namba yake emergencies aha check number number inafaa kuwa kwanza kwa situation yenyewe ili kwa bahati mbaya wewe kupata kalala hakuna cha bahati mbaya done tulia done sini manzi yangu usitulie done kuna manzi leo ni manzi yako nimetulia done amekabila mtu sana let's go Dani Namba yako nzo ulipata by emergency. Seti iti ulienu kaomba namba. Aje. Ulipata tu bahati mbaya. Oh, labda umelea alafu waka... Aje, ebu iye sinaru ni aje emergency. Let me do this. You are with them and then you get drunk. Yeah. And then now they call me
They Evo. Take my number from your phone Evo. And call me. Na siye ti ukipata meme kali unamtumia. Mbona na napenda memes? Ndakupiga teke na hiyo meme yako. Ndio ucheke. Kuna upuzi ingine unaona ukishaanza kuona ati ama bishte zangu na kutolerate. Wana hizo boundaries. Jua wewe si main. Bingine kubia siri nime kufanya homework. Leta niandike hiyo chini. Ukiona tu wana kutolerate, ati wako easy na wewe mpaka unafeel, nimebagadi mabeshte zake. Sasa, na sasa kama mtaki tuongee, tutam surprise aje birthday. Matako. Kuna ya kubagia, ni real tu. Sasa tuseme for example, demi yako anajua kupika. Ame tupikia vizuri, as in si tu appreciate tu. Tulia. Namtumia kapesa 200 umepika vizuri. Namtumia pesa. Amepika vizuri, si amepika poa. My man, natumia mpesa yangu penda chinja. Unapata hiyo Trevor. Atinapata msupa wangu eti anacheza FIFA na wewe na Tottenham. Na anapanga msupa wangu ameiva kutumia tote bana. Napiga huu msupa wangu. Kwa sana ye msupa wangu. Msupa kwa sana ye. Lakini ameiva. Unapata msupa wangu siye yetu. Ameiva FIFA anajua Hurricane ameenda Bayern. Acha sana nichukue Bayern juu najua kutumia Hurricane. Msupa kwa kona. Nda kugonga. So unasema msupa wangu. So unasema. Nchukua Manzi nipige msupa wangu. Unasema the farthest Manzi yako aneze na mbeshe zako ni contact to emergency peke yake. Ivo peke yake. Hizo vitu zingine nyinyi mnajua hatuwezi pigiana tu sande mnadu nini unadanganya mko na dan huko unadanganya sasa unless wewe pia uko na msupa sasa hao wawili sasa wa interact lakini si but comes pako ni vibe najua ni vibe lakini a vibe na marafiki zake si wangu mimi unichekesha nisicheke unamtaka si ni mfani bro wewe unaanza kupush sana wewe unapush sana wewe ni msupa mtezi kwa mfani sasa ni mfani lakini wewe mbona unataka kumuongea funiness ingine kano. Hakuna mtu anaongea funiness kano. Hakuna mtu anaongea. Sini jokes tu. Hanging out nini vibes. Hapana. Si wamesema tu wanatumia na mimi. Hii vibe ulikuwa unajua. Hii vibes ni mimi nimekushow. Sasa ni kweli. Mimi ndio agent wa vibes zako. Oh igwe. Mr. Vibe mimi sasa. Fakara ye. Huko na issues. Hakuna issues. Unafaa kuheal. Hakuna. Hata nye mnajua. Na akilike picha zangu. Hakunaga mapenzi ya inaga wivu. Kama ina wivu asi mapenzi. Akilike picha zangu Instagram. Labda simu mtu ameiba lakini yes no, but Instagram see that the social media see that deep akiweza comment nimepiga look alafu comment DMs do si DMZ but comments are okay lakini your comment inakaaje eh hey, amesema looking kala, good akaweka macho imejaa mapenzi looking good as if si ni ukweli si anakapoa tuna report your account kala unajua shida yenu wewe na Dan nyinyi mko na roho mbaya mjui compliments amtaki compliments tulia wewe ni roho ya malaya na unadanganya ni compliments yeah. Yes. Nimejam tu. Sangine malaya jifichi. Mneza dhani eti mko na points. Mna sound tu kama mama malaya. Na wewe umeniharibu. Sasa ongeni sasa basi. Nani yao? Mama malaya. Mama malaya. Wewe ni malaya unatakata. Mimi malaya mimi sasa uongee anasema wenye si malaya ni wewe peke yako. Nani? Adume admit misi malaya niwe peke yako. Aswa nali hadi kulike. Monty hadi kulike. Monty kieza pata mama tuwe ame like picha tuya chali flani besti yako. Nimbaya. Ni kulike. Chali flani besti yangu sindo njini. Bila shati. Adante ya nini. Ngoja. Bila shati. See. Ona. Kwanza the fact that. Na mejipaka olive oil. Kumbuka yo pass. Na sikuza naenda gym. Mwona kifuwa. Mwona. Unaulizwa. Nakandika. Looking good na heart eyes kubwa. Nimbaya, sini kama anakapoa, si anakapoa. Heart eyes ni nini? Anakapoa, andika ticks mili ama 100. What? Hey, nini? 100, give me 100. You know? Fire emoji. Bro, what you talking about? Hey, Marvin, you know? Sina manshadi ochalipi afai comment kwa picha za madame. Mina pita pale Instagram naona simu gani? Naona hapo picha atieno na like. Gani yo? Yeje na like matako. Kwa nuna date nani? Wasani tu like picha za wasichana ode. As in, nisi like, sinipoa, sianakapoa ama? Siakae tu. Siakae tu, akae tu poa. Siyazi saidia. Mbona unafuatilia kukonfirm vya anakapoa? Sifuatili, ime pop up, bro. Kwani ya mjui algorithm? Atujui. Ume like sana mbaka inajitokeza peki yake? Ye ndi of public figure. Nani? Hakuna. Kario wa huu? Uyo mwenye na like uyo. Mini atetiku like Tanasha atujui yako? Acha nikome celebrities ni sawa lakini manze dem flani tu wasijui 2000 followers hapo we are not going to tolerate Oh, 2000 followers unajua ni accessible manze unapata kwa tu hapo humo
Anakuja tu fast kwa hivyo. Bana 2,000 followers. But kwa na 0% ni private account. Kwa relationship, kwa relationship, msemo mwenye kwa na Snapchat ndiyo cheater. Ah, hata ujinga. Eh. Mimi niko nao na ni ya mama Troy. Sasa Sonia nani? Sonia kati ya wewe na Rock Paper Scissors. Chagua. Mcheze, okay, mia za ndi present mama Troy. Umemeza moja mzito. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Umemeza na guilt. Ai, mbona si wewe. Hii ni ile after mtu ashaulizwa. Mnamo tarehe mosi miaka 9 ulikuwa wapi? Ulikuwa unameza kwanza. Unakumbuka mali ulikuwa. Ndio umeshikwa. Yeye ilikuwa uchi, mahali na mtu. Okay. Snapchat ni yako. Atilini tena. Snapchat ni yako ndugu yangu. Itikia. Sini yako? Ah, okay. Uko na Telegram na Snapchat? Mimi Telegram mimi ndo niko nayo mimi. Wewe hiyo proud, hiyo unakuanga proud. Mbona kuna nyenye kuna hiyo unakuanga proud. Ani yako inakuanga tu na vitu kadhaa unaweza learn kama ni za ball. Ni za ball. Ku download app inakuanga na macrack mengi. Excuse me inaga crack. Unaingia tu. Ni kitu polite lakini for real. Iko na pia some crazy videos. Unajua venye crazy videos ni akoga hard to find. Some crazy videos. Vitu. Wewe unataka video za homes chana naingiza mkono yote. Hapa. Watu si wajinga. Eh, kala leo ni mgani? Ni muite ndo anisu, niingize mkono mzima kwa mataa. Bana acha nikuambie. Alisema ni fan, alisema. Fan kitu gani? Hata chana wajinga. Niingize mkono hapo kwa kumu. Anafanya hivyo tu kwa overy. Bro. Una high five hello, hello. Lakini kitu kwani kwa nini uko ndani? Msana ingiza mkono hivi na singi hivi. Mbona mnashtuka na mtoto utoka hapa? Hapana, acha nikwambie. Kuma ni gas lit, unaona? Sieti ni straw, unaniget. So maze ndo ingize. Basi ni kama ukisha ingia huko hivi space. Kuna kwani am notice yoki nakuwa na mtoto jamani mtoto utoka. Wenye basi mbona mnashtuka na mkono? Hapana hapo hapana mfikani kwa uterus hapo ni cervix. Aki boy child mami. Bas fry kwa. Kazi mtu nikuingia tu amjui mnaingia wapi? Mnaweza pata huko kuna meno. Amjui. Mambo ni. E meno ni serious. Ikiweza pata kuna meno mimi nakuwa shoga. Unakuwa shoga na isha humo huko ndani. Sina maana sana ku sasa kwa Kenya kambaki nusu atakwanga natumia kujisupport. Gia wangu nieka nayo hapo nyuma je sasa natumiani. Atakwenda sasa. Ufanya kuingiza mkono. Maze practice makes perfect. Maze na isi what was my biggest concern ni. Unajua wewe ni mtoto maze. Kwani umekuwa wapi bro? Ndio ifike hapo umekuwa wapi? Lakini unapitia nini mpaka design unaweza weka kamera uingize mkono kwa kuma? Shida yangu ilikuwa kujiingiza. Usireduce sauti. Say it with your chest. Hey. Alikuwa anajiingiza mwenyewe? Mm. Hey. Mm. Si mtu mwingine. Ni mkono yake bwana. Alafu ni tuanga self destruction. Alafu akona nails. Unaweza dhani eti kucha zake zimekatwa. Zile nails za KDB. Ayumizangi? Mimi sijui bro. Unajua aje? Kwani acha nene ningize nikaa. I don't know. Kucha. Sijui. What the fuck? Ah tukana madema zetu badilike man. Tubadilike. Ah because what the fuck? Asijui acha nikusho mimi sina shida na malaya by the way. Enda bethi dijana have a good time. Lakini vitu zingine, situfanya tu kwa giza. Dana, kesho asubuhi ya mkanda jenga nchi. Ajenge nchi gani na mkono ilikuwa kwa mboka. Asha mboka. Mboma uzazi atajenga nchi. Mdema naingiza mkono mzima kwa kumaki. Hata mizu muamini. Mzima man. I like it. Iyo mkono nubada ajenge na nchi. Nchi nafikiria tu pusi. Lakini mnezaza ni kuowa ni rahisi. Kuowa si rahisi. Oli olini. Sisi, nimejaribu tu kuimaje. Uwezi tu advice. Nimerumia tu ameowa. Do you imagine msichana kama huyo wakati eti alikuwa young mikono zilikuwa hadi kwa kuma nini? Ndio uzuri ya past. Nilikwambia nini? Alafu unamchagua na mweka nyumbani. Nilikwambia nini kusuku mtu kujua past yako ni kitu ya maana ama ni wewe nilikuwa naambia? Ni vizuri msichana kama huyo sasa kwa anapata mtu waulizane badala ulikuwa unafanya nini? Alafu akuonyeshe hizo video ujue ujue huyu ni wa mikono. Ndugu yangu kama umejitolea maisha yako yote ni mikono. Mikono. Well and good. Mikono. Unaweza pata jamali kuanga tu hatari tu. Hatari. Alafu hapa tio past. Wewe past yako tulikumejeka celebrate for marriage. Tumetulia tunangoja. Unakutana na nugu kama hii. Ili lose virginity na mama.
Mama. Mama ndo mwana ntonga toto. Oops. Pole, pole. Sinengele na bad eye. Babe. Your time at where you make a virginity celibacy. Mina feeling aje. Your mentality in the African mentality. Case and point, tunapatanga most of our madam plani mamalaya malaya na kuanga married to white people. Sitaki kumention majina juu. Usichokijua kiezi na kuwa. Sijui white people or you. As in Africans, hey. Tuko na I think some level of moral compass. Kuna vile tuwezi atuwezi go past that. Kini to them, uu ulikuwa ponster, okay, yeah, okay, fine. Miki, tunatrai kusema kalala ni, si ati tusikue imoro, lama sijui nini. Mazi tusikue imoro. Tukue, ya. Malaya, lajiyangu. Yangu shidangu si morality. Unanipata, shidangu ni, kama unajua ulikuwa hivo, tafuta msepia likuwa hivo. Ni draw, ni goal, unapata? Oju, unajua rada ilikuwa gani? Isikuwa kuna time mwingine anafanya ndio kwa sindio, kama ulikuwa unafanya sex for fun, mtu mwenye utashikana na yeye akukufa kupona pia kwa alikuwa anafanya nga sex for fun, nyinyi mnajuana. Si ati sasa wewe kama umalaya ndio kuna kutafuta virgin. Ai, si. Alafu wanomwenye ni virgins wawe kina nani? Wape wao maghost rider wenye wanakuja hapo kuwafunza masjui reverse cowgirl. Utafunzwa kitu mtu ajajaribu. Kana huyo mjinga wako mgro. Hakuna kitu na mwanza zenyu na tebote meza ya table tennis. Kwa ujinga bana. Kuna jamaa fulani alikuwa amekula ngori ati alitafuta alikuwa church akafinda madem wenye ati yeye ajai have sex. Okay, mnawaitanga virgins. So akapata virgin uko church akalipa mahari hadi wameoana. Lakini sasa hivi wamekaa kwa hiyo ndoa kama 2 months after wedding. Uja mama bado hajaonja hiyo shit. Ati akienda kushika hivi demo anatetemeka tu hivi. Oh, temperature yake inapanda. Mpaka inakaa sasa nikaa ni rape. Sasa shule ti sasa nifanyaje bana? Ati mimi nilikuwa nataka hawa yeye ajaifanya hiyo kitu. Sasa sasa hii hata sifanye bado. The apple, Wait, no, God, let me ask something. What is the joy of fucking a virgin? As in, explain to me bwana madem anafaa baki ma virgin. Mimi si explain. Ni ongea na Frank. Make sure ongea na Frank. Frank unataka virgin? Nilipata. Waja. Si kila mtu. Wewe wenye ushakutana nao akakwambia unataka virgins, enda uongelee. Ni like fulani na kwa mind ya wanaume ile ya. Udema jaiguzwa. Hajaiguzwa na mtu. Hiyo ndio na feel hiyo ndio inakuwa the wanalianga ati ya wanaume kutafuta ati vajo. Yeah, padlock na master key. Sasa hiyo ndio master. But na feel hizo siku za kutafuta virgin ziliisha. Siku hizi wasewa na time. Yeah, sasa kila mtu anataka mzoefu. Ni champion hata mimi sina hiyo time. Tony Cruz aanze tu game. Mimi mambo tunaanza na watoto sijui maktumi ni hakuna bwana. Mzoefu aanze tu game. Check, unaona hiki tu yenye wanasemanga tu soul ties. Okay, burali, weka na hizo vitu zako. Okay. Unajua ni ukweli? Okay. Yeah, it is the truth, lakini sasa niishi nikisema soul ties. Sasa kutu inaniwa huko, eti soul ties. Awe ni acha hizo. Weka grease. Weka grease. Acha uji. Unajua kuweka grease ndio kunyonga sasa. Mm. Chapa grease hapo. Clean ali. Mapema. Udai story zangu. Kushika bana. Audai story zangu. Jamaa atakukuzisha grease toka hapo. Toka bana. Sasa mimi kutoka. Hiyo kitu najua burale alikuwa anafanya nga show pale wasol kwa anasema ngo kuna shida ya masturbation ya foreign. Aje si unyonge tu naendelea na life. As in addictive. Nikishika tena unanyonga as in but mbona okay what iko na side effect gani? Si healthy, iko na mental issues. Mental. Mental. Eh. Okay, what do you mean? Nimenyonga hadi kichwa imeruka. Kalala wewe unanyonga sana hadi kichwa imeruka. Umebuy dildo ngapi kalala? Kuna kumbao mbili. Kuna kumbao ya kudaro na kuna kumbao ya akili. Okay. Oh, so kwani yenye unadaro inaenda kwa? Inaenda kwa akili, yes. Sasa nyingine inaanza kwa akili na inaenda kwa kudaro, unaona? Sasa hii ni kama ikunyonga huwa ina affect hiyo sasa ya akili. Unaweza amua tu check. Oh, it's an imagination. Sini hii time yote sini imagination. Ah. Juati umekaa hapo na kasimu kako karibu na tissue hapo. Nataka nianze hapa, nianze missionary niingie doggy. Sasa doggy na mkono. Spooning. Doggy na mkono sasa niaje bro. Unakaa umeiva. Sasa una change right na left. Reverse kago na mkono sasa niaje. Na mkono azin. Sinasema una imagine. Sasa kwa mkono anafanya hii time yote kwa mkono anafanya. Sasa kwa mkono. So wait, time ulikuwa una imagine kwa mkono unadu. Una kisukuta. Hakuna kitu tunafanya.
Kwani unyongi? Lazima uimagine ndio ndio mbao ndio unyongi. Mbao ndio udinye dem. Oh, sasa hiyo kunyonga inataka imagination ya dogo. Sasa una affect imagination yako juko na imagination ya kunyanduana na wewe uko na ya kunyonga. Hizi ni mbili different. Moja ni real, ingine ni imagination. Yeah. Eh. Sawa, sex set. Sex. Alikuwa ananyonga. Sex addict. Ananyonga, siezi nyonga. Erin Dedi. Hauta Dedi. Sunge kulisha Dedi. Erin Dedi. Aya, ngoja. Kuna boya jai nyonga. Eh. Wongo, you cannot convince me. Amina ni shy. Eh. Ndio sasa nyonga. Goja. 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 Unaweza ati ni jana, si jana jioni. Hakuna usiye nyonga na kale nini wewe fasi. Endeni. Ni mtoto. Endeni. Unanyonga da. Goja nkshow. Hakuna. Amenishika. Anyonga na wewe. Amelala toka. Amenishika. Anataka kunyonga na msichana. Sasa msichana sinye mshaya. Wacha ni mso. Si eti jana. Sawa. No. Ona mnaleta msichana nyonga. Wanaume udi naye ndio wanakongasha nyonga. Sio acha ni. Hauna nyonga wewe. Si jana. Una nyonga aje. Nilikuwa form 2 tu. Nimekubali dani. Hakuna. Tunakuamini hata Nasimuende, mbona leo mwili? Mimi naongea na babe. Wewe sio jele. Uzi babe. Eh, unyonge. Hata kufozisa ni rap. Ulinyonga una rap. Unijirepa. Unashika. Sikia wazimu. Ajilie. Mwachilie amesema hataki. Ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo. Wewe fucking unyonga. Ilikuwa kitambo. Ilikuwa young. Fucking nyongi si umbwa. Kitambo. Ilikuwa hata bahati mbaya. Hapana. Nilikuwa tu najiguza nikaona iko on. Ai. Ai fuck you. Nilisha move on. Nijitupe ndani na nyonga. Unaenda kunyonga? Ah, ona check come to show. Msini judge, I was young. Ni better than kujiingiza mkono. Okay. Anyway, okay guys, I was young. But kaka kuna msia yako hapo nje anatakunionyesha kitu ya kususu. I'm available. Fuck you. Ah, sio unajifanyanga morally upright. As in uwezi hata open up. You fucking boy.